So hapa mani chakula unapenda gani? Juu tufika hapo tuna mambo maafiri ya mavijumba nini siju kama. Mimi nakula chakula yote unajua watu wanakulaka. Yeah. Tarudia. Huyo amenambia yote anazipataga kama kuongea na majina majina. Ehe, mimi na mimi pogis tunapataga nani ma sponsor za watu wanasaidia. Sio watu wa Ulaya wa LK Manizo. LK Manizo. Wakina Bonner Nange. Au kiwasema tu jina za Africa zinaingia. Lakini Buddha hujamsema. Buddha ba. Buddha leti Frank. Mkijemwe seba kunzi bibiganiro vya BTV Best Entertainment TV igwa ibintu vya mateka about the entertainment in a new brand in the project Z ni kwa gatanu igihe cy'isaha 12 no kwa Mungu igihe cy'isaha 11 ni kumugoroba abantu baba bapoyesheje then bari kubahira ibintu vya mateka so sahandi ni kuri Best Entertainment TV so right now we're gonna make the music industry. If you call music, yeah, true. Kingdom of Begins the entertainment. Iba industry, but industry, niyokunda. Then bamwe dukunda baba artist ba chuba mudashobora kumenya abaribo. That is why twihaye intumbero yo kubasanga mu makota. Nkuko mutubona turi mubwiza. Auto uri ko turageza dupita pita duca gauche a droite turabe yuko hari uduhura hari uwo ba abanga ha mu micungana raro yonga ni sawa mais bien urakunda BTV byakwere so uko mubibona nga ni sometime meze neza ari muri mje murundi wabo Champagne, Mr. Champagne. I'm going to go to the house. Ngiturabe ko ihanye niyo yahaba tujane tumatora turabe yego so bakunzi ba BTV uyu agomba twereke umu artist wa mbere atabangaha munyene mu bwiza aho turi ngane kuri wit so reka tugende kuraba namwe muhibonere ko natwe nawo tuzi suko bro kunzi bigana vya BTV nkuko mubibona right now turi mu ghetto sapa ni mu ghetto tuko mu nyumba tofauti ya nyumba na ghetto iko sio ni nyumba tu twa kibenga twa chere ya mu kibenga tuma kibenga huko tunauliza tunatembea majasho za umesha
taxi vélo kama wale ba cordonnier tombe anaishi kule sivyo fika fasi pa kwa mamukala pale lakini na ukutana buiza inakuaje kwa duo wa mjeje mbele rafiki yangu chibonyo mimi nashinda hapa mara mingi hata mshikaji anatuambia tunaishi buiza nani mshikaji mwanitoelekeza tu hapo ulikuwa na confirmation au una confirmation Mashe na bidi sawa itupatie. Juu yao utambie tunaishi buisa. Kini hajuu naishi wapi. Mina ishi kupale, naishi kunyumba. Naishi kunyumba. Yeah. Au ndo kisuna kuwa. Ndo kisimina kuwa. Ndo kataba kuzoe yake. Ndo kisimina kuwa. Ndo kisuna kuwa. Yeah. Tuona hapa maani. Chakulu unapenda gani? Juu tufika hapo. Tuna mambo maafiri ya mavijumba. Nini siju kama. Mea kula chakula yote. Unajua watu wanakulaka. Mm. Ya. Yeah. Nakula bigai, nakula vijumba, nakula maragi. Kitu tu kionajua kile mtu anapasha kula na kitamufanya mtu akomale na azeki. Yeah. Doksu nakuwaka. Doksu minakuwaka. Sama, unapenda sana tuwa matermi. Operation Dissing Diss. Jeje encore derange. Zinakuwaga immortel au mortel. Zinakuwa zinadumu mudo wapata kama ulifanya nyimbo ika... No, na terme kitoa terme yatokana kwa kudumu yayo, yatokana na kitu watu wanaipokea. Kitu ukipendeza. Kitu kizuri. Ukivala mzuri. Noko terme zoka tu inafata deju. Suko wa misio watu wa terme yafata deju ni nazimika. Maki bala pana puissance. Ni watale watale. Watale basi uko uhuru. Na wapi sita taya jina mi sita problema batu. Taki taya majina ya watu. Jua nini ya utai majina ya watu sina na unabayo. Yuki simina kuwaka. Yuki simina kuwaka. Biko ya sasa mzao kubanga. Inshallah, inshallah, inshallah. Inshallah. Yeah. Sasa unachukuli aje kwanza BTV. BTV poa kabisa, promotion ya nyimbo zetu tunaziona safi kabisa, ewa nisonge mbele kabisa. Hiyo ndio TV yetu ya muziki yani. Ndio TV ya muziki. Wasitima information manini, yeye waache muziki, jeunesse, sport, football. Ikwe televizio ya vijana itakuwa poa sana. Sasa unajua maana yake kwanza ya BTV. Burundi TV. Sawa. Uko siri. Yeah. Una unaenda pale unapiga mapicha unatia ukava hata unajua hata maana ya TV. Mimi naona Burundi TV sio sini Burundi televizia Burundi. Sio TV ya Burundi, ni Best Entertainment TV. Oh, ni kwa sijui kabisa. Asante kwa kunifahamisha kaka. Indo Best Entertainment. Yeah. Maana yake ulikuwa unasema unataka televizia ya kufanya nini? Ya ku support wa vijana. Football sio tu muziki. Hmm. Football basket, tenis, wajulikani. Afadhali si hata wasanii tunajulikana. Wacheza mpira ni shida man. Ya, wacheza mpira kama vijuri mwalitoka wa kwanza mwa, kama ni mwaka unaisha hapa simjui mimi sitakudanganya sababu hatuna hiyo TV ya kusupport wa vijana yani. Yani ni TV na support wa vijana sana, waendelee kusupport wa vijana. Yeah. Mba munchama kuvuga ati ni TV ya jihageze. Ya jihageze kabisa. Ya jihageze. So naona kondra baaja sijui kama mselangu mwekwa undercover naona ni automatic. Ni brand insha mupya uli ni ni jiwe uliweka kukora na tukiangalia tulavye mo effort mushira mwiko murakora cyane cyane ama video washaka kora video kabona video ibatwara uburyo bwinshi batwara amafaranga menshi. Mbo ni tuzi uko ni mukoresha amafaranga muwa mwakuye muri music cyanke muri tanga gusa nta kuntu mufise mu yagaruza akode ni kujitoa. Mimi nasema kasema hivyo na tunafanya muziki juu tupate kwanza sponsor, hiyo ni cha kwanza, na uko mbele tukue fresh. Na mnazirudishaga? Kurudisha faranga tutazirudishaga tu siku moja, lakini saa hizi tungali tunapigana na nguvu zetu, tunapambana pako tu wanatusupport, lakini nakutana mtu akusupport 100%. Lakini na imani kwamba pako siku moja tutarudisha faranga zetu kwa tunatumia kufanya video na mambo mengine ya muziki. Hapo ni siku gani? Inaweza kuwa hata kesho, wanataka nipigie hata simu nini ya jibu nataka tumike pa. Jupa kwa watu wengi wanakujaga tutumike pamoja, lakini nakutana wako serious. Yeah. Watu wengi wanakuja, unakutana wako serious kama wakina nani mbo. Sasa hao hizi kazi mnafanya watu wazipatisa mambo. Changi nagachiro wa herezi mikogwa mkoro.
kuzipatia samani kivipi sija kweli nuvuga ati umuntu ashobora kuvuga ati ngomba nshire amafaranga muri jibo me atabone ingene jibo ashobora kumwungukira anakuwa ajui kufanya muziki ajui vipi biashara ya muziki gisi inaendeka unaona ah kumuelekeza ni kivipi kama hivi unakuja unataka tumike pamoja niko jibo sawa mimi nakwambia bana nitampisha utumika hivi wewe unasema ifo ni kupigisha konsere utapigisha konsere aje mtu mwenye hajakuwa na fan base kubwa sana haiwezekani sawa inabidi kwanza una investir pesa nyingi sana ku promotion kichwa watu wajuwagi ehe sasa ukishawambia a investi pesa nyingi promosio ataona kama vile anaomba japo ni kunitengeneza mimi na ni kutengeneza mimi kupitia show yenye atafanya yeye aingize watu wengi wajua hicho kitu bro sasa muziki mwanamuziki anapatiaga tu mshow bon yaani mshow kwanza na kingine pako platform za kuuzisha muziki lakini hiyo Burundi sijaviona sana kabisa tunaona wenzetu huko Tanzania na Kenya lakini Burundi platform ya kuuzisha muziki haijakuwa sana kivile Haraizi gie igihugira lancement officiel y'indirimbo yawe yitwa Overdose sivyo twarabonye abantu badandaza ibintu by'inyambaro sivyo ni yahe isanamu ubona kumuririmbyi akorana n'ishiramwe ridandaza ibintu urajua kitu cha kwanza ukikuwa msanii kisha unatumika na entreprise fulani hiyo entreprise kwanza kama msanii vile unajulikanisha kupitia washabiki wako, akaunti zako za Facebook, maposti, manini. Hiyo naona ni avantage kubwa sana yenye kampuni ikitumika na msanii. Ile kampuni inasonga mbele tena zaidi kuliko ingetumika tu wenyewe peke hivi. Yeah. Hata na mimi nimejua juu yako. Wewe mwenyewe umejua juu. Wakati artiste musicien iko na travail. Sawa. Kampuni zinapasha kwa zinajua kwamba kitu cha kwanza. Wakati mnatoa franga zenu mko na kama zitarudia bien sawa juu sasa hii muziki Burundi watu washapenda muziki sana na sio kusema sema kama tuko atoa muziki ase franga tuzikutisha ki no usikize vipi kwanza premi muziki yangu ushasikia mna kwanza mtakosa hata jina 10 ile jina 10 kwa mimi na lancer mwimbo wewe deja kwa deja kwa 5 millions deja yenye kwa mfuko juu mtu mwambie la kutia jina yake mule mwimbo wangu anatosha tu kwa $100 Non, y'a eu qui c'est trop un vendeur de légion. On comprend. Alors, comme un target, n'a pas tout le monde qui a lancé Jinaki. Bon, on a taille à tout jouer comme frère Isha quand on a dit ma panne à taille Idriss. Bouddha! On ski, n'a pas lancé tout le frère Isha, parce que n'a pas lancé. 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 N'a pas toa chanson na wazesi meyo tunakwala tunatoa chanson tufaidike no mtu kama mtu mwenye hii siri ya muziki na hii siri ya ndani hawezi ku comprendre kitu tunapatala haki sasa mimi hapa sasa niko boss sasa uko boss manake hapa manake na nilikonaka una kwa boss kukua boss una hapa tunakoma chikuruga nakuta ni fair bien hapa nisikieni kuambie kukua boss sio kupana franga sasa nikufanye nisikieni kuspike kitu kukua bosi sio kupana franga. Kukua bosi sio mpaka kuna magari. Una maana kukua bosi? Kukua bosi ni kunalala huko unalala bien, unaamka bien, una stress. Est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui ne va pas? Juste quoi? Qu'est-ce qui ne va pas? Nilijua hapo naambia pe na kwa bosi mbaya hapa ndani hata na mimi hata hiyo $100 moyo 300. Nimesikia majina kama ngapi? Mnakuwa na chikoroga. Kukua bosi mimi mnawazia kukua bosi mpaka mtu kuna franga iko na magari. Nakuta. Est-ce que unayaka kama wewe pale uko bosi? Just ina stress. Okay, merci beaucoup. Ndio hiyo bosi. Question nyingine. Kila kitu. Ukipermeza. Kitu kizuri. Ukivala mzuri. Wamekata kamba wao. Ila wanafuatilia mimi. Wamekata kamba wao. Ila wanafuatilia mimi. Wamekata kamba wao. Fatilia fiso, moi je ne suis pas bandit, moi je ne suis pas délinquant, moi je ne suis pas voyou, moi je ne suis pas brutalé. Mtu wote mwanafanya biashara unaona panakosa nini juu apatie confiance msanii na ile facture yenye utampatia azipane bila bila kifukuto. Mfano ya karibu tu Burundi iko na artiste fulani miatumikisha par exemple artiste tel ou mes quatre artistes kisha kuku ingine kampuni nayo inakuwa iko na pombe sawa
wakati bwa ndiko nafa ina bale artiste biko lifanya promotion ile nani ile kampuni ujue kama tu ile kampuni nyingine ya pombe inapasha tafuta nao artiste fulani tu nipande vishuki nao ifanyie promotion. So nakuta ngisi kwa hiyo peke hakuna ikimwona hakuna ile hakuna concurrence fulani. Non, mais à ça, vous voulez que la concurrence est à Kuna. Nous avons ma campagne Ming. Qui n'a pas comme ma campagne, c'est une affaire business manche. Alors, comment est-ce que ma télécommunication, pas quoi, ma campagne, c'est une affaire, ma juge, c'est une affaire, c'est une affaire, c'est business manche. Qui n'a pas comme ça, il a un peu de temps à dire. Il faut que vous ayez. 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 Aroge ya isas. Kwa loga tu kula. Hey, oi mana kuloga? Hey. Oi kuloga? Kuloga wae kuingia mtu mkichwa. Sa tufanya, njua nataka. Sa tubaingia aje mkichwa juwa iyo lari muipati. Wee kwanza hundu kwa fanyia interview wee. Yani wabuja juwa nina wapati. Juwa nina kwa gira wasamini wasamini. Kawede na kampuni gisi naposha wakue. Naposha wakue na wasani wake wenye na sponsorize. Au ekipe au kitu fulani hivi cha jenese chena sponsorize. Kwa nia mtumiki hata tuseme hata ekipe moja. Sa nikienda. Ngoja. Ekipe moja mpreme divizio andike sijui jina la tuseme kitu. Hapana kitu. Tuseme kama vile ni nani. Sito, sito tuseme ndo kampuni. Kuandika hapa sito ya nani ya hiyo ndo nini ya kwenye jezi zao. Juu na Jibo ni brand. Najua kama Jibo ni brand. Brand. Lakini brand ya Jibo saizi hajakuwa juu kivile. Sita kudanganya. Brand inapasha kuwa na brand brand zinapishana bro. Unaona? Brand yangu imejakuwa juu kivile kusema nianze kuwa kuangaje watu. Naga Jordan. Ushaona? Jordan ni kampuni kubwa na ni buda. Na Jibo vile gile ni nani ngono unaweza kuwa kampuni sasa. Na kampuni yako iko na director, iko na nini? Ndio nakwambia sasa kampuni yangu haijakuwa kubwa kivile kusema nianze kuajiri watu. Na hapa tuko tunaongea ni kampuni na msanii. Sio msanii na kampuni. Sijui mwanaelewa. Yeye chapanya pale saa zingine chapanya saa zingine ni kampuni pale. Ila mimi bado sijakuwa kampuni kubwa unajua? Ndio. Eh, ningaiki natumika size polepole. Nione hizo kampuni zinakuja kunitafuta mimi. Zisinitafute hata mimi, zitafuta hata ungira, hata champagne, hata nani. Zitumike nao juu kusema muziki na jeunesse iende mbele. Ndio, ndio. Yeah. Unanituma nende kuuliza makampuni jua nini ya wainvest. Wakinijibu kama kuna msanii mwenye ashaga watembelea. Sasa itafuna kwaje? Mimi nishagaenda kutembelea kampuni. Kwa wewe. Yeah. Maana kwa mimi nishagaenda kutembelea kampuni. Sikia kwambie buda. Mimi nishagaenda kutembelea kampuni moja hivi nikwambie mimi nataka tutumike pamoja, nataka tufanye hivi. Wakaniambia sasa wewe unaona tuta beneficia nini? Nikamta beneficia na publicity yangu. Yaani ni kama vile unaona tu hao watu hawajui kitu chenye wako nafanya. Okay. Unaona? Na saa zingine msanii mwenyewe ameenda kuwaomba petetre alikuwa hajakuwa star sana kivile kusema wanichukue. Sijui kama unanielewa. Saa zingine mtu mwenyewe ashakuwa star akienda kuomba sponsor hivyo wanaweza kumpatia. Ndio. Lakini mimi nishagaenda kuomba mpaka kwenye shaga taandikia. Ya pako hoteli moja nimeandikia nataka tufanye hivi na hivi na kanaambia mimi ndo tungali tunaanzaanza na sisi hivi na hivi nikamwambia hamna mnapaswa kuwa na fond ya publicité hata kama mngeki mnaanza mnapaswa kuwa fond fulani hivi ya publicité kwa sema hivi hiyo fond haiko nikafika na acha sasa ningefanyaje. Okay, manake kitu mnaweza nikawashauri hata msanii wote yule pale ni kujaribu kutest. Yaani kujaribu kila siku. Pako watu wenye wako na kipaji cha muziki. Yeah. Vipaji viko tofauti. Unaweza kuwa na kipaji cha muziki ila hauna kipaji cha kuuzisha kipaji chako. Unakutacho kipaji kiko na wengine mtu. Usakajaribu kutafuta mtu mwenye kuwa na uzoefu wa kuuzisha vipaji. Mtu mwenye kuwa na uzoefu wa kuuzisha vipaji. Kuuzisha. Kiukweli kabisa bado hujatafuta huyo mtu wa kuuzisha wa kusema wa kwenda kwenye makampuni kuniongelea. Kuwa na uzoefu wa kuuzisha. Sijawahi. Manake sasa situperele kwa makampuni sio nyinyi wasanii amjajaribu hivyo sio kwanza hakuna mtu mwenye au wenye wanaendaga kutuma watu juu waende wako na uwezo fulani sio tuna uwezo wa kusema vitu si ndugu yako pako mtu amesoma kama ma marketing mnotani mselo wako iko hivi vitu naye anajaribu tuna sio kila rafiki buda sasa mna nituma ni fine ni basi wewe ende na hii mike yako wende na hii mike yako waambie bale tukamate mimi ni kampuni wewe ndo kampuni. Mimi ndo kampuni mimi ndo buda. Niulize. Haya bwana director wa kampuni mambo vipi? Na mimi siko director na jezi marketing. Market sawa bwana marketing wa kampuni mambo vipi? Ni sawa. Niko nataka kuuliza mnatumika aje hapa kwa hii kampuni yenu? Mko sawa? Biashara inaendeka fresh?
bila genda neza. Sawa sawa, niko takuuliza ni kitu gani cha mnasaidia vijana hizi wa tuseme wa jenese wa sporo au nini? Mimi sina kampuni. Wewe siku nitangaza. Mimi niko taka huyu aende. Huyu aende kule kwa kampuni. Hapo uko sawa. Niko taka huyu aende kwa kampuni. Sawa twende sasa. Aulize. Ndiko ndakuishura nini? Sawa. Ni kitu gani mchafanya jua kusaidia wa vijana kama vile football, muziki na mambo mengine? Kitu gani mchasaidia wa vijana? Deba zangu uko mwayonye ugwaruka tukarashoboye kuru akazi. Ama ibijanye n'ibyo uvuga bya football n'umuziki ntibaratwitura. Ntibaratwitura kandi ntitubitahura. Oh yo rashindwa hapo. Nakuuliza ni kampuni gani au ni msanii gani mmeshaga? Hakuna sasa kama haiko sasa ni kwambie kama haiko. Kampuni zitusaidie. Tunataka kampuni zitusaidie na Buda ndo ataanza kwenda kuongea kampuni juu saidie vijana. Sasa nitafaidika aye, watafaidika aye. Mimi nataka wajue hizo watafaidika. Sasa wewe kukusaidia. Atoe franga sitarudia. Sawa. Po kitu kinaitwa show. Unaweza kaandaa show. Sitaki kusema kampuni, tuseme kampuni ya kuhusisha juice. Sawa. Juice, tuseme mapombe wala nini? Juice. Wanasema hiyo siku tatia promotion kavi palikuwa vacances ya watoto vacances. Wanakolaborate hata na masomo. Dili ziko nyingi Idris, acha kunisambua kitu. Wanasoma lazima watakuwa wanafunzi. Wanakolaborate hata na masomo fulani, wanaita wale wanafunzi wanaingia, wanalipa kwanza entrée, ukiingia tu unaingia tena chupa mbili za juice za hiyo kampuni yenyewe peke. Pale deja mnaingia, pao ukisha kuingiza franga. Upate milioni 10 ya for sure ingize milioni 1. Hao watu wasikuzi. Sio kwanza wasitegemee kwanza kuingiza franga nyingi hiyo siku. Watu wanapusha kuja wakifanya publicity nzuri Buda. Sawa. Na kitu kingine cha wanapusha kujua, kampuni yao itakuwa inajulikana sana tena na jina itakuwa iko. Kama wenye nilikuwa natumika nao. Nani moyo haijui hivi? Teka jina kako tu nakasikia, kako tu. Wacha hukufanya show. Nani? Hawakupatia mshow. Unaniambia eti show. Si ndo nakwambia usitegemee kupatia mshow na jina pia, unajua ndio ile brand tuko tunaongea mimi na wewe, jina ya kitu. Jina kitu kishakuwa maana ni kitu kikubwa sana. Kuna kitu kinashinda kama jina. Sawa. Hao wasanii wakubwa ukisikia mtu fulani jina lake tu nyepeke ni biashara. Jina ni biashara mimi. Ungana hasira. Hasira sana. Hasira ushatoa franga mingi sana. Hasira sana. Zitarudia. Huyo ameniambia eti anazipataga kama kuongea na majina. Mimi na mimi pogi tunapataga nani ma sponsor za watu wanasaidia. Sio watu wa Ulaya wa LK Manizo. LK Manizo. Wakina Bonner Nange. Au ukiwasema tu jina za franga zinaingia. Lakini Buda hujamsema. Buda ba. Buda leti franga. Na mimi niko na system yangu ya mpya ilikuwa nataka kufanya siku ya kuimbia watu. Ukitaka ni kuimbia muziki, unaniambia na kuimbia muziki pale. Hey Buda. Ikitala la kwanza kuisoya. Bakunzi ba Page Entertainment TV, bakunzi ba Project Z, ni Project Z kuzanira inyishu ku bibazo byo mu artist. Nkuko mwashobye kuvyumva n'abantu baririmbye babiri bose bahuriza ku kintu kimwe. Kugira ashobore kuronga ijya noti akoresha mu vyakora akoresha magendera. Yene na amagendera menshi umva arinda kuvuga abantu indirimbo gushikana tutumvise n'ibyo aririmbye yatanguye yavuga izina ry'umuntu kuva indini bitangura gusheka irindi era. Ukumva nta message yosigarutse ku mazina y'abantu mugaba akavuga ati ndifuza yuko nokora n'indirimbo ndi inspire na jewe ntarinze kuvuga n'izina ry'umuntu nzati no ndirimbo ko nayikoze arico nza kugaruza. Hari n'ikindi yavuze cyuko hari nkino ama championnat bamugabo ntitumenye amazina ama equipe nibiki peut-être bishobora kuba nayo makampuni adashobora kubemvetisamo kuko makampuni habona neza yuko ko ari sur na visibilité yabo. Ndibaza nicho ju kuko umujya wa entreprise abakeneye abantu bamumenye. Mugaka cyavuga ati none we no guhereza gute imitahe kandi mbona utazwi. Ndibaza nicho best entertainment TV ya ziriyeho ni entertainment gusa. Niyo ntumbero ya television, niyo guteza imbere impano zitandukanye nkuko nyene mwabivuze. Respect ndabakunda sana.
sana andi kumwe na Omar Undercover niwe jewe Mr. Champagne ndakunda bafanzi banje ndabakunda cyane jewe ni muririnje nigakomeye cyane Mr. Champagne boloma boloma boloma